Crazy Rocket, now available on PMBet. Bismillahirrahmanirrahim. Karibuni kwenye mkutano huu mfupi, ndugu zangu waandishi wa habari. Karibuni makao makuu ya club, na niende moja kwa moja kwenye ajenda za msingi ambazo zimefanya tukutane asubuhi ya leo hapa makao makuu. Nafahamu kila mmoja wetu kwenye jamii yetu ya football anajua sasa hivi ligi yetu imesimama na tunakwenda kushuhudia michuano ya AFCON ikianza kule Morocco. Kwa kuwa timu yetu ya taifa ya Tanzania imequalify kwenda AFCON na ligi yetu imesimama, hivi wanayanga, wanachama na mashabiki wetu wako na shauku ya kutaka kujua hali inavyoendelea kwenye timu yao kipindi hiki cha mwezi wa 12. Wana hamu ya kujua wachezaji ambao ni majeruhi wanaendeleaje. Mechi ya mwisho pale Dodoma dhidi ya Coast, kuna baadhi ya wachezaji hawakuonekana, si tu kwenye pitch, hata majukwaani hawakuonekana. Mashabiki wa Young Africans wana hamu ya kupata taarifa yao, wako wapi hawa wachezaji, nini kinaendelea. Kwa hiyo specific, eneo la kwanza tutajikita kwenye kutoa taarifa ya klabu yetu, tukianza na senior team kwenye kipindi hiki cha mwezi wa 12 ambacho ni mapumziko kupisha michuano ya AFCON. Baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union, na hapa kabla sijadumbukia kwenye ratiba, nitoe pongezi zangu za dhati sana kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans walioingia uwanja wa Jamhuri siku ya mchezo dhidi ya Coast na kuisupport timu yao. Ile vibe ambayo tuliipata pale siku ile ni vibe ya kipekee sana. Funga goli dakika za mwishoni hivi, lakini hamasa ambayo mashabiki walikuwa wanaitoa, walikuwa wanaonyesha wachezaji kwamba tunaamini hata ingebakia dakika moja, tunaamini tuna nafasi ya kupata goli na tukawa kwenye nafasi ya kuondoka na point 3. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, aidha ambao walikuwa Dodoma, waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali. Wamefanya kazi kubwa na Mwenyezi Mungu ametulipa zawadi ya ushindi wa point 3. Tunakwenda kwenye mapumziko tukiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nimeona nianze na kutoa hii pongezi. Baada ya mchezo ule, technical bench ilitangaza mapumziko kutoka siku ile ya tarehe 7 mpaka siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12. Kutoka tarehe 7 ambako mechi ilimalizika, kwa hiyo tarehe 8 mpaka tarehe 15, wachezaji wote ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa, wachezaji wote ambao hawapo kwenye michuano ya AFCON, wachezaji wa Young African Sports Club wamepewa mapumziko kutoka siku ya tarehe 8 baada tu mchezo kuisha tarehe 7 mpaka tarehe 15. Tarehe 15 ikifika, wanatakiwa waripoti mazoezini. Na wakiripoti mazoezini, programu iko vipi? Kiripoti tarehe 15 watafanya mazoezi mpaka tarehe 20. Wakifanya mpaka tarehe 20, patakuwa pana break nyingine kutoka tarehe 21 mpaka tarehe 28. Break hii ya kwanza ni break kwa sababu tumetoka kwenye mchaka wa mechi ambazo zimefuatana. Kwa hiyo tumewapa wachezaji wiki moja hapa ya kupumzika. Tarehe 15 wataripoti kambini kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Ikifika tarehe 20 itakuwa ni siku ya mwisho ya kufanya mazoezi, alafu tarehe 21 tutawaruhusu mpaka tarehe 28. Hapo mnafahamu patakuwa pana sikukuu za Christmas zimeingia hapo. Kwa tunatoa nafasi kwa wachezaji wetu waende kuwa karibu na familia zao, washerehekee pamoja sikukuu za Christmas. Tarehe 29 wachezaji hawa watakiwa waripoti tena kambini. Kwa muda wa kula bata tarehe 21 mpaka tarehe 28. Tarehe 29 wanatakiwa waripoti tena kambini. Wakiripoti kambini tarehe 29, ndio wanaendelea moja kwa moja mpaka mwezi wa kwanza. Hatujui mwezi wa kwanza
ratiba ya bodi ya ligi, nini kitatokea, lakini tunajua na tuna uhakika mwezi wa kwanza Young Africans tutakuwa na mechi ya away ya CAF Champions League dhidi ya Ahli, na mechi itafanyika tarehe 23. Kwa hiyo tunaweza kutokea program hapa pakawa na michezo ya ligi. Hatujajua bado, tunasubiri mwongozo kutoka bodi ya ligi, lakini wakiripoti tarehe 29, maana yake maandalizi sasa ya mechi zote zinazofuatia yataanzia hapa. Hiyo ni programu yetu ya senior team. Timu yetu ya wanawake, ligi ya wanawake inaendelea. Ligi ya wanawake inaendelea na tarehe 12, maana yake ni kesho kutwa tu, siku ya Ijumaa inshallah, watakuwa na mchezo dhidi ya timu inaitwa Tausi, na mechi hii itafanyika pale KMC Complex. Muda tutakuja kuwajuza baada ya kupata mwongozo mzuri kutoka TFF, lakini siku ya Ijumaa inshallah timu yetu ya wanawake Yanga Princess itakuwa na mchezo wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya Tausi. Wakati ligi ya wanawake ikiendelea, ligi ya vijana chini ya miaka 20 pia na yenyewe inaendelea, na tarehe 17 watakuwa na mchezo. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, mwezi wa 12 senior team watakuwa na vipindi viwili vya mapumziko, lakini wana kipindi hapo cha kufanya mazoezi. Lakini timu yetu ya wanawake yenyewe haina off kwa sababu ligi yao inaendelea, na timu yetu ya vijana chini ya miaka 20 ligi yao pia inaendelea, kwa na wao hawana off. Break pekee waliopewa ni senior team. Kwa hiyo ndiyo program nzima ya timu zetu tatu katika kipindi cha mwezi wa 12. Tuna wachezaji ambao walipata majeraha na kuna wachezaji ambao hawakuonekana kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Kutoka kwenye idara yetu ya madaktari, nianze kwa kutoa ripoti ya wachezaji ambao wako kwenye matibabu sasa hivi. Mchezaji wa kwanza ni Yao Kwasi Atola, ambaye yeye sasa hivi, habari njema kwa mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, ameshamaliza period yake ya kuwa chini ya medical kwa maana ya idara ya madaktari. Sasa hivi ameingia kwenye idara ya fitness chini ya kocha wetu wa fitness China. Kwa hiyo hii ni habari nzuri. Mchezaji anapotoka kwenye operation kubwa kama Yao, anakuwa na kipindi cha rehab, alafu anakuwa na kipindi hiko ambacho kinahusisha pia madaktari kumwangalia. Alafu baada ya hapo sasa, kitendo cha kuruhusiwa kutoka kwenye medical kwenda kwenye fitness ni hatua moja kubwa sana ya mchezaji kurudi kwenye pitch. Kwa hiyo habari njema kwa Kwasi Atola Yao, ameshaondoka kwenye idara yetu ya medical, amekwenda sasa kwenye fitness. Chances za kurudi kwa mujibu wa madaktari ni Januari mwishoni au Februari mwanzoni. Januari mwishoni au Februari mwanzoni. Idara yetu ya madaktari wanaamini Kwasi Atola Yao atakuwa ameshamaliza medical, ameshamaliza fitness, na mwalimu anaweza kumjoin sasa kwenye program za timu, mazoezi ya pamoja. Mchezaji mwingine ni Clement Mzize. Ameshafanyiwa operation yake, taarifa tumeshaitoa. Watu wanataka kujua muendelezo wake sasa hivi ukoje. Mzize sasa hivi yupo chini sasa yupo kwenye hiyo rehab process, na yupo chini ya Dr. Yusuf kwa maana ya physio. Ameanza mazoezi mepesi. Mazoezi mepesi sio ya fitness. Mazoezi mepesi kutokana na jeraha lake. Jaribu kukunjua ule mguu, goti, tuone limekuwa sawa kiasi gani. Kwa hiyo yupo katika kipindi hiko. Bado hajafika kwenye kipindi cha fitness. Unaweza kumuona Mzize, umepata picha yuko gym, lakini usiamini kwamba gym kaenda kufanya mazoezi ya fitness. Yupo chini ya idara ya madaktari na Dr. Yusuf kwa maana ya physio wetu ndio anamsimamia kwa sasa hivi. Chances za kurudi Mzize ni lini? Kwa mujibu wa daktari, Mzize anaweza kurudi pia Januari mwishoni
au early February. Januari mwishoni au mwanzoni mwa mwezi wa pili, Clement Mzize anaweza kurudi uwanjani. Mchezaji mwingine ambaye nimeona ameandikwa sana hapa siku mbili hizi ni Mudathir, ambaye amekosekana kwenye mechi mbili za mwisho za ligi ambazo Yanga wamecheza. Na mmeona taarifa Mudathir ameondolewa pia kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinasafiri kuelekea Egypt, maandalizi ya kuelekea Morocco kwa ajili ya AFCON. Mudathir amepata shida ya goti na yeye bahati nzuri shida yake sio shida ya kufanyiwa operation. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, shida yake sio shida ya kufanyiwa operation. Nimeona mahala watu wameandika Mudathir anakwenda kufanyiwa operation, sio kweli. Mudathir shida yake sio ya kwenda kufanyiwa operation. Ziko namna mbalimbali za kitabibu ambazo madaktari wanaendelea naye. Na Mudathir madaktari 100% wanaamini mwanzoni mwa mwezi wa kwanza panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atakuwa amesharejea 100% kwenye utimamu wake. Kwa ni matibabu anaendelea nayo chini ya idara yetu ya madaktari, lakini sio operation. Kuna rehab process kidogo anaendelea nazo, tukiamini na wao wakiamini kiscience mwanzoni mwa mwezi Januari chuma kitakuwa kimerejea vizuri. Hatukumuona mchezaji Israel Patrick Mwenda kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Ni regular starter, anapokosekana kwenye timu lazima kuwe kuna maswali. Mwenda yeye alipata shida ya maradhi kawaida, alipata malaria, lakini hivi tunavyozungumza anaendelea vizuri alhamdulillah. Mchezaji mwingine ambaye alipata shida hiyo ni Edmund John, naye alipata tu homa kawaida pamoja na Azizi Andamwile. Hawa tatu walipata maradhi ya kawaida na hivi tunavyozungumza na nyie hali zao zimeimarika vizuri, na tunaamini siku ya tarehe 15 inshallah watarejea kuanza mazoezi ya pamoja na wenzao kambini kwetu. Hiyo ni taarifa ya majeruhi ambao tuko nao sasa hivi kutoka idara ya madaktari, na tunaamini wanachama na mashabiki wa klabu yetu watakuwa wametosheka na wameshiba hii taarifa ya madaktari juu ya wachezaji ambao hawajaonekana kwa muda kidogo. Players wengine ambao hamjawaona, kwa mfano Dennis Nkane, Farid Musa Malik, hawa hawajaonekana kiwanjani kwa sababu za kiufundi, sio kwa sababu za majeraha, ni sababu za kiufundi. Shuaboy pia alikuwa hajaonekana muda mrefu, lakini juzi mlimuona Dodoma. Kwa hiyo kuna tactical reason ambazo mwalimu anaamua mechi hii niende na fulani, mechi hii niende na fulani. Kwa hiyo hawa wengine ambao sijawataja hapa na hamjawaona, hawa hawajaonekana kwenye michezo yetu kwa sababu za kiufundi, lakini sio majeraha. La mwisho kwa upande wangu ni mambo makubwa mawili. La kwanza ni programu yetu ya Yanga Soccer School inaendelea. Nitumie fursa hii kuwaomba na kuwakumbusha wazazi na walezi kuwaleta watoto wao kipindi hiki cha likizo hapa kuja kujiunga na Yanga Soccer School. Training zinaendelea, tunawakaribisha wazazi mje hata muone, kabla hata hujalipa hela yako njoo pale viwanja vya Muhimbili vile. Njoo pale angalau ushuhudie programu nzima ya watoto ilivyo na inavyofanyika. Jumatatu, Jumatano, Alhamis na Jumamosi. Jumatatu, Jumatano, Alhamis na Jumamosi. Jumatatu, Jumatano, Alhamis ni saa 10 mpaka saa 12 jioni. Jumamosi ni saa 3 mpaka saa 5 asubuhi. Kipindi hiki cha likizo mtengeneze mwanao aishi ndoto zake za kupenda mpira. Mtoe karibu na remote hapo nyumbani. Mtoe mwanao karibu hapo na magemu hapo. Mtoe karibu mwanao na vikundi ambavyo vitampotezea maadili yake. Mlete Yanga Soccer School. Na ninakuhakikishia wazazi ambao wameshajiunga sasa hivi wamekuwa mabalozi wazuri wa kuwaambia wazazi wengine namna ambavyo watoto wao wanaenjoy program za Yanga Soccer School.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wazazi na walezi, programu hii inaendelea, njooni makao makuu, vijana hawa waweze kupata nafasi ya kujifunza mpira. Lingine ni kuhusu taarifa kutoka idara yetu ya wanachama. Sisi Yanga bwana kukaa mwezi mzima hivi, mwezi mzima hatuna jambo, hatuwezi. Kwanza miili itauma. Yaani mwezi mzima tukae tu, yani matawi yetu, wanachama wetu wamekaa tu, hapana. Miili itauma. Kwa hiyo taarifa kutoka idara ya wanachama chini ya kaka yangu Ibrahim Samuel, mwezi huu wa 12 idara ya wanachama ikishirikiana na idara ya habari tutakuwa tunatembelea matawi yetu ya hapa Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Lakini tunapowatembelea tutakuwa tunatengeneza mechi za kuchezwa tawi na tawi. Mshindi tutakuja na zawadi sisi. Kwa hiyo kwenye level ya matawi huko tutakutana hapa chini ya mratibu wetu Shabani Mgonjwa wa hapa Dar es Salaam na Pwani kuandaa hizi. Kwa hiyo andaeni timu. Kwa siku tutatangaza hapa tawi la Tandale mnaumana na tawi labda la Mzinga Kongoe. Tutawaambia tunakwenda kucheza wapi, tunakutana. Lengo ni kutengeneza ukaribu zaidi, kuhamasishana wanachama kujiunga na kuwa pamoja kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo matawi tujiandae. Tutakuwa tunatoa programu hizi na tutakuwa tunawatembelea kwa ajili ya hizi mechi za hapa na pale. Lengo ni kujenga ukaribu kama nilivyosema, na tujadiliane kuhusu maandalizi ya Al Ahly. Kipengele muhimu sana ndugu zangu ni wana Yanga. Kipengele muhimu sana, na hii tunaofanya kutembelea matawi, hii tunacheza mechi, it's not for fun. Moja ya agenda ambayo tunakuja nayo ni kuweka sasa mipango yetu vizuri kuelekea mechi ya Ahly. Hiyo mechi ni mechi dume, na ni mechi mbili, home and away. Tunaanza kwao, wanakuja kwetu. Kwa experience ya Champions League, hizi mechi za 3 na 4 zinaweza kukupa picha kama unakwenda au unabaki. Experience ambayo niko nayo kwenye Champions League. Kwa hiyo ikitokea tumetangaza kwamba tutakuwa tupo labda Kongoe, tuko Sinza, tuko Mbande, tuko sijui Mbezi, mjue tunakuja kukutana, tutazungumza, tutacheza mechi zetu hizo. Lakini msingi wa hayo ni kuanza maandalizi mazito kuelekea mechi mbili za Al Ahly. Sisi Yanga hatuja qualify bado. Na asitokee mtu akatudanganya. Hatuja qualify. Bado hatuja qualify. Pointi 4 bado. Bado kabisa hatuja qualify. Bado. Na tupo katika kundi gumu. Kundi gumu kweli ambalo lolote linaweza kutokea wakati wowote. Yaani unaweza kusikia tu limepigwa la mgambo hapa tayari wewe ndio upo chini unashika mkia. Kundi letu halitabiriki. Sisi tumekwenda pale Algeria, tumepata suluhu na JS Kabylie. Mechi iliyofuatia ya ligi JS Kabylie kamshona mtu goli 7. Zile hasira. Mliona kama mpinzani hivi, mwepesi. Zile hasira walizokuwa nazo JS Kabylie, mechi iliyofuatia ya ligi kamshona mtu goli 7. Mimi nilikuwa nafuatilia half time goli 5 nikazima laptop. Tusitishane hapa. Kazima laptop mapema. Chuma 7. Tupo katika kundi gumu, kundi zito. Kwa hiyo pointi 4 hizi zisitudanganye tukarelax. Tusirelax. Bado tuna kazi ya kufanya ili tuweze kwenda hatua ya robo finali. Na hiyo kazi ya kuifanya sio Pacome, sio Dube peke yake. Ni kazi ya kufanywa na wana Yanga wote. Kwenye levu ya matawi, levu ya wanachama, levu ya viongozi, ni lazima tuanze maandalizi. Tujue tunapita njia zipi, tunapita chocho lipi, tuweze kuvuna kitu kwa Al Ahly. Yaani tukivuna kitu kwa Al Ahly hizo mechi mbili, naamini kabisa panapo majaliwa Mwenyezi Mungu itakuwa sisi tumeshakuwa kwenye sehemu nzuri either ya kwenda au tumeshakwenda kabisa robo finali. Ni hizo mechi mbili tu za Ahly. Sasa hivi tunavyowaza sisi hivi, ndivyo hivyo Ahly naye anawaza hivyo hivyo. Kwamba hizi mbili na Yanga hizi mimi nichukue pointi zangu nikae kileleni nifuzu. Mechi za mwisho nicheze bila pressure. Ndivyo iko hivyo. Kwa ni mechi ambazo zimekaa kimtego. Wale FAR Rabat na JS Kabylie na wao hivyo.
wana mechi zao mbili, lakini masikio yao, macho yao ni mechi ya Yanga na Ali. Kitakachopatikana kwenye hizi mechi mbili, yani hizi pointi 6, kama atavuna mmoja zote, mmoja atavuna 4, tutagawana 3-3, ndio itawapa taswira FAR Rabat na JS Kabylie nini wakifanye kwenye mechi zao nyingine mbili za mwisho. Kwa hiyo si very tricky. Bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yes, lazima tujipongeze na tushukuru kidogo ambacho tumekipata, lakini bado target yetu ni twende hatua ya robo finali. Robo finali hauendi kwa kushinda mechi moja na sare mechi mbili za kwanza. Nimetoa mfano sehemu last season tulikuwa na pointi 8 sisi. Yaani maana yake tulioga na mjini hatukwenda. Simu iliyopita pointi 8. Tulioga vizuri kabisa. Lakini hatukwenda mjini. Ukifanya research utagundua kwamba tulianza vibaya. Mechi mbili za kwanza tulifungwa na Al Hilal, hapa tukafungwa na MC Alger. Tukaanza vibaya, pengine tukashindwa kuqualify. Kila mtu ana nadhari yake. Mwingine anasema tungempiga Al Hilal hapa nyumbani tusingekuwa na ulazima wa kusubiri mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger. Mwingine anasema ile mechi ya mwisho ile ya nyumbani tungeweza kufuzu. Lakini ndo hesabu za ninge hizo. Sasa hivi tumeanza vizuri, alhamdulillah, tuna pointi 4. Sasa isiwe tena mkosi, tunaanza vizuri tumaliza vibaya. Mungu atuongoze tuanze vizuri inshallah na tumalize vizuri. Tushaanza vizuri tukamalize vizuri Champions League. Kwa hiyo hii mikutano ambayo tutaifanya na viongozi wetu wa matawi, tutakapokuja kwenye ground kucheza mechi zetu hizo, kuchangamshana, tunakuja kuonyeshana chocho, njia za kupita kuelekea mechi ya Al Ahly, hizo mechi mbili. Kwa hiyo kwa upande wangu haya ndio ambao nimewaandalia ndugu zangu waandishi wa habari. Sasa nikaribishe maswali kama yapo. Yao ni mchezaji wa Young African Sports Club. Ni mchezaji halali mwenye mkataba wa Young African Sports Club. Ila Yao aliondolewa kwenye registration kwa sababu alipata majeraha. Kwa hiyo ni mchezaji wa Yanga. Yaani naanzia kwamba Yao ni mchezaji wa Yanga, sio mchezaji mpya. Ni mchezaji wa Young African Sports Club mwenye mkataba na mchezaji anayelipwa kila mwisho wa mwezi. Lakini tulimtoa kwenye usajili kwa sababu alikuwa na majeraha. Sasa swali lako unasema akishapona hiyo Januari au Februari, namba 1, ripoti ya mwalimu inasemaje? Anamhitaji Kwasi Atola Yao au hamuhitaji? Na kama anamhitaji patakuwa pana watu watatu kwenye eneo hilo. Atakuwepo Yao, atakuwepo Izra, atakuwepo na Kibwana. Je, mwalimu anaona kuna ulazima wa kuongeza mtu wa watatu au atapunguza mtu? Jambo la kwanza, Kwasi Atola Yao, tunachosubiri sasa hivi ni ripoti kutoka kwa fitness coach. Mchezaji ambaye ametoka kwenye injury ni ngumu mno kumkadiria kwamba akishapona atarudi. Hakuna doubt kuhusu quality ya Yao. Hamna mwenye doubt hiyo. Sio mimi, sio wewe, sio mtu mwingine yoyote. Even coach Pedro anajua quality ya Yao. Lakini hapa tunazungumza kuhusu mchezaji kutoka kwenye injury kubwa kama ya Yao na kurudi kwenye quality yake ambayo yuko nayo. Sometimes inatokeaga wachezaji wa namna hii wanachukua miezi mingine kwenye pitch kurudi kwenye quality yao. Yaani anapona alafu anahitaji muda wa kucheza sana ndio upate quality yake. Kwa hiyo now tunasubiri ripoti ya fitness. Ikituambia kwamba mchezaji huyu ameshakamilika 100%, mwalimu atakuwa na namna yake ya kumchunguza Yao tactically sasa, kuangalia level yake imefika wapi. Alafu yeye atogea sisi recommendation yake. Kama sasa huyu mnaweza kumuingiza kwenye usajili, nitamtumia. Sasa hivi si hayupo? Si tunamlipa, si mchezaji wetu? Hatuna shida na hilo. Kwa hiyo ikifika January, dirisha linavyoendelea, uongozi utasubiri recommendation ya mwalimu kuhusu Kwasi Atola Yao.
amefika kwenye level anayohitaji yeye, tumuingize kwenye usajili au tumuache aendelee kufanya naye mazoezi au tumtoe kwa mkopo apate muda wa kucheza. Yote yanaweza kutokea hayo. It depend na nini mwalimu atakirecommend kwa Kwasi Atola. Nafikiri nimejibu vizuri swali lako. Swali la pili. Ndugu yangu, wewe umekuja na content yako. Unataka tu kuibalance hapa. Pengine hata headline unayo. Uko unataka tu source ya Yanga ije ibalance, basi jambo liende. Kama umenisikia vizuri, ratiba yangu nilitoa hapa ni ya mwezi Disemba Kama mmenukuu vizuri, nilitoa program ya team kipindi hiki cha Disemba. Januari sijagusa chochote. Nilikwambia Disemba program yetu ili. Lakini nitakuwa muongo kama sitagusia hilo swala la usajili. Dirisha dogo litafunguliwa. Funguliwa mwezi wa kwanza tarehe 15 nafikiri Yes. Na of course mashabiki wetu, wanachama wetu wamekuwa wakiuliza sana kuhusu dirisha dogo la usajili. Unajua tofauti ya Yanga na timu nyingine za Tanzania. Na hii liko very serious. Sifikiri kama naatania hapa. Tofauti ya Yanga, mashabiki wao na mashabiki wa timu nyingine. Mashabiki wa Yanga wanajua mpira sana, sio kidogo. Ziko timu nyingine zinaweza kuwa na shida alafu zisijue shida yao ni nini. Yaani watu timu ina shida lakini hujui shida ni nini. Ila Yanga ikiwa ina shida, kila mtu anajua shida ni kitu fulani. Mimi most of the message ambazo napokea sasa hivi ni kuhusu dirisha dogo. Idadi ya message. Hivi nilikuwa naingia kwenye press hapa kwenye gari, nimefika tu hapo, mtu kanipigia. Sasa bwana sikiliza, kuna mchezaji nimemuona anaweza, nikaambia shekhe, anamuona kocha au wewe? Wewe mwambie tu mapendekezo yangu hayo. Mwamba akanipa kadi namba yake ya kadi ya wanachama. Kaambia sawa, hii timu ya wananchi sawa, napokea maoni yako, nitayafikisha. Lakini kimuundo Yanga inafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi. Hizi message, mijadala ya wanachama inaonyesha ni kwa kiasi gani wanahamu timu yao iendelee kwenda juu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wala sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri. Have some discussion bwana, of course tuongeze kitu fulani pale na nini. Sio kitu kibaya. Lakini kimuundo sasa. Ripoti ya usajili anayo Mwalimu Pedro. Atashirikiana na wasaidizi wake na atatukabidhi. Kuiweka tu hiyo clear, tayari ripoti yake ameshaiwasilisha kwa ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu yetu. Ameshawasilisha ripoti yake, ameshawasilisha maeneo ambayo anahisi tunatakiwa tuyaboreshe, na ameshawasilisha wachezaji ambao anaamini tunatakiwa tuwatoe kwa mkopo wakapate changamoto sehemu nyingine. Yanga ina squad kubwa, kwa wachezaji kama nilivyokuambia apate muda wa kucheza. Kwa ripoti ya mwalimu inahusisha vitu vingi. Kwa hiyo inafanywa kazi. Na uzuri sisi hatusajili kwa mihemko. Kama ripoti ipo, mchezaji yupo, nafasi ya kumsajili ipo, tunamsajili. Tutasubiri tarehe zifunguliwe tumuingize kwenye mfumo. Eleweke vizuri hapo. Kama nafasi ipo, taratibu zinaturuhusu, mchezaji huyo labda tushazungumza naye, ameshasaini mkataba wa awali, tutasubiri tukumuingiza baadaye. Hata subiri sisi pressure eti siku ngapi kabla, hapana, kwa sababu dirisha dogo linakwenda sambamba na mechi mfululizo. Ya dirisha likifunguliwa tarehe 15, kuna mechi zinafuatana, wenda za ligi hapo, kuna Champions League. Kwa hiyo unamhitaji players ambao utamuongeza au utawaongeza kwenye timu yako. Unawahitaji tukifika Cairo wakazungumze. Yaani tukifika na Al Ahly, bwana shika jezi twende pale.
Kwa hiyo tunaangalia possibility hizi. Mara ripoti imekuja mapema na uongozi unafanyia kazi. Ikitokea chances za mtu kupatikana mapema, tutamchukua mapema kweli. Kama akamaliza mkataba huko aliko, ni free agent, mkataba wake unaisha Disemba, tutamchukua mapema ili apate muda wa kuja kutrain na timu azoee mapema. Kipindi hiki hapa sio kipindi cha content, kwamba tufiche hapa content, njooni mdownload kwenye app mlipie. No. Kitu cha muhimu sasa hivi hapa ni timu iungane vizuri. Tukifika Misri tupambane kweli na Al Ahly, tukiwa na hawa wachezaji ambao ripoti imeelekeza na Mungu ajalie tuweze kuwapata. Kama kule kabakisha miezi 6, taratibu taturuhusu kuongea naye, sababu wako wachezaji of course kwenye timu zao ibakiza miezi 6. Taratibu zinaturuhusu kama Yanga kuzungumza na huyo mchezaji. Kwa tukizungumza naye, tukiona tumeelewana, klabu yake inafungua mlango wa kumuuza, tunapeleka hela, tunamnunua. Kwa hiyo dirisha hili uongozi uko bize kweli kweli. Mnaweza msimuone engineer sura yake mahala popote, mnaweza msimuone Arafat mahala popote, ila jueni wako bize kweli kweli kwenye dirisha hili la usajili. Karata ambayo tuicheze hapa ni karata ambayo tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa karata dume ya kutugia mafanikio msimu huu. Kwa hivyo viongozi wako bize. Kuhusu huyo mchezaji ambaye umesema wa Azani Mengo Emmanuel wa TRA, kapteni. Yanga inachukua makapteni. Hiyo kiukweli ndugu yangu taarifa yake sina. Mimi kama msemaji wa timu taarifa ya huyo mchezaji uliyesema sijapewa. Kwa hiyo najua bana Emmanuel kwanza taarifa yake sina. Huyo uliyemsema wa TRA taarifa yake kwenye idara yangu haipo. Kwa hiyo kama haisijaletewa maana yake labda kama CEO anafuatilia sijui, lakini mimi nazungumza kile ambacho kipo kwenye meza yangu, nimeshapewa na CEO hichi takizungumza. Kwa hiyo mchezaji sina taarifa naye. Umemuuliza mchezaji gani mwingine? Eli Mpanzu Kibisawala. Huyo ni mchezaji wa watu shekhe, na taarifa yake pia sina. Sina taarifa na huyo mchezaji uliyesema Eli Kibisawala Mpanzu, sina taarifa naye. Ni mchezaji wa timu nyingine, sijui mkataba wake huko vipi huko. Kwa hiyo si busara kumzungumzia, lakini ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Anaweza kuwa anapitia nyakati hizi ups and down, lakini ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Lakini sina taarifa naye, na ni mchezaji wa watu, tuheshimu wachezaji hawa kwenye mikataba yao, wabakie huko. Swali limeisha swali lingine kiongozi. Tuna ligi moja ngumu kweli kweli. Kuna ligi moja ngumu sana season hii. Tena hapa ndugu zangu waandishi wa habari, kakaangu Karim Boimanda atanisamee kama anaingilia majukumu yake. Lakini sisi waandishi wa habari hatuitendei haki ligi yetu ya Tanzania. Kama anawakosea na nyie mtaniwia radhi, lakini hili siwezi kulifumbia macho. Hatuitendei haki hili. Unaona? Nazungumza jambo la kutendea haki, Mako Mzumbe kazima kamera. Shida hiyo. Hapa mmeona shida ilipo. Kwamba story ya ligi kuu hatujaifanya kuwa na thamani. Story ya ligi hii ya mwaka huu ni ligi ngumu kweli kweli, lakini hatujaipa thamani inayotakiwa ipewe. Sisi ni mahodari kusema ligi yetu ni ya 5, lakini hatujui kwa nini ligi yetu imeshika nafasi ya 5. Hatuzungumzi. Mimi juzi nilikuwa na asubuhi nimeamka, usiku nafikiri usiku Yanga tulikuwa tunacheza, alafu Simba wanacheza usiku. Sio ilikuwa mechi gani hapa katikati hapa. Nimefungua asubuhi
redio kwenye gari na kula uchambuzi kwa nakuja kazini. Watu wanapozungumza hizo mechi, wallahi wabillahi, kama una akiba yako unataka kulipa kiingilio uende uwanjani, hauendi. Hiyo mechi inachambuliwa kana kwamba kuna timu ya wakubwa inacheza na timu ya watoto. Yaani hakuna competition. Mtu anakuambia hamna mechi humo. Mtu kwenye redio huyo ni mwandishi huyo, tena mwandishi wa sports. Anakula, anapendeza kwa sababu ya ligi. Tusidanganyane hapa, hatupendezi kwa ajili ya Premier League. Uongo. Hii ligi hii inatupendezesha. Hii ligi yetu hii. Lakini mtu anayezungumza hiyo mechi kama takataka fulani tu hivi. Hamna mechi humo. Yaani ameulizwa swali, bwana unaionaje? Hamna mechi humo. Serious. Wenzetu yani angalieni huko wenzetu, mechi hata zikiwa timu za katikati kwenye msimamo zinavyopewa thamani. Sisi hatuitendei haki ligi yetu. Na hili ni jukumu letu sisi media. Shida moja ni kwamba hatuoni madhara yake. Yaani mimi tunafikiri kwamba wewe ukisema kwamba hamna mechi takataka humo, unakuwa negative kwenye programu yako wiki nzima. Yaani wewe mada yako positive inapokuja kuchambuliwa soka la kimataifa. Pale unakuwa mchambuzi pale. Na unakuwa mwandishi vizuri pale. Unajua Pep Guardiola 4-5-1 hii kidogo kama inamsumbua, lakini ukiangalia hawa Brentford wanacheza sana. Yaani mtu anakuelezea mpira. Akiambiwa Mbeya City na Coast, hamna mpira humo. Simba anacheza na Mbeya City, ajipigia tu kirahisi huyo. Tunafikiri kusema hivi hakuna madhara na sisi, lakini nitawaambia ukweli jamani. Gurudumu la madhara ya kauli zetu, gurudumu la madhara ya uvivu wetu wa kuipa thamani ligi yetu utaturudia na sio muda mrefu. Na pengine umeshaanza kuturudia, hatusemi tu, lakini inakwenda hii. Wewe unaathiri mapato namba moja. Ukishasema hamna mechi, maana yake Coastal Union na Mbeya City tunataka kuangalia hiyo mechi. Uwanjani atakaenda uwanjani. Kisha mwambia kasi asubuhi kwamba hiyo mechi ni kidagaa, hamna kitu. Hamna atakachokiona. Hata lipa, umeathiri mapato ya timu. Unajiona uko safe. Umeathiri mapato ya TV, mtu mwenye haki za matangazo. Hamna atakayelipia kingamuzi kwa sababu ushamwambia hamna mechi. Tunakwenda, wewe umekaa hapa unaendelea kuchambua. Utafanya athari ya sponsor kuleta tangazo kwenye kipindi chako. Kwa nini? Kwa sababu Mtanzania hana tena hamu ya kusikiliza soka la nyumbani kwa sababu halina mvuto. Kaambiwa hamna mechi humu, hata tangazo hata leta kwa sababu idadi ya wasikilizaji itakuwa ndogo. Yaani mimi sasa hivi nikisikia kuna mjadala wa mechi za Tanzania nitahamisha. Itakwenda alafu na wewe utaambiwa mwezi huu mshahara hakuna. Tusubiri mwezi ujao. Inafika miezi mitatu, inafika miezi minne. Unaanza kusema bosi bwana halipi siku hizi, media zinakufa. Kumbe wewe ndio umeua media yako. Kwa kauli moja tu ya kuidharau mechi ya Coast na Mbeya City. Kwa kauli moja ya kuidharau mechi ya Yanga labda na Fountain Gate. Kuiona kama sio mechi. Jamani. Kalila swala la msingi kweli hapa. Sisi tunatakiwa tuwe mabalozi wa kwanza wa kuilinda chapa ya ligi yetu. Ndiyo inatuweka mjini. Ndiyo inatufanya sisi tuheshimike. Mavala. Hamna aliyekujua wewe kwa sababu Bayern Munich kakangu. Nikuja kumrekodi Dickson Joe pale bandarini akiwa amezuiwa. Hamna aliyekujua wewe unamrekodi sijui Messi au hamna. Wanakujua kwa sababu ya ligi yetu hii. Si ndio? Tukitangaza media day. Watu waje kwenye media day. Mtu anakuja pale, ligi imecheza michezo sio 5, 6, 7 hapa. Maswali yako mengi, mtu anakuja pale kwa kocha. Wewe unaonaje Mpanzu akikaa kwenye timu yako? Anatafuta story ya shoti, kapigisha pale, chiche zimetoka, kazima mic kaondoka.
wakati mwingine nawaambia very serious, wakati mwingine shida hata za hawa viongozi mnatoa nyie. Sasa hivi viongozi wa mpira wakienda uwanjani wanatembea na mabodyguard. Viongozi wa football sasa hivi wanakwenda wanatembea na mabodyguard. Football hii kwa sababu yetu sisi waandishi hatufanyi research, hatufanyi uchunguzi. Mtu ukishakaa tu kwenye mic yako unazungumza kwa utashi wako, unaponda tu, unaponda basi. Unaponda tu. Wewe unasigina tu. Kwa sababu hiyo kitu ukishasigina kiwewa Instagram kuna comment 3000 umepata. Safi. Mimi najadiliwa kishenzi na trendi. Kumbe unatrendisha pia mshahara wako ukosekana. Juzi nimeona clip. Kuna kiongozi mmoja amekimbia kwenye gari. Subhanallah, Mungu atuepushe. Mtu ana mwili kidogo mkubwa akatoka kwenye zile ngazi za kwa Mkapa. Kama unaangalia movie hivi, dumbukia kwenye gari, yani gari imepumzishwa kwenye gia. Kaingia hapa mlango ufungwa kitu. Mashabiki wanakimbiza gari. Sicheke, sisi tumeshiriki kwenye hayo mambo. Msingi wa kuyasema haya ndugu zangu ni tulindeni na sisi chakula chetu. Chakula chetu ni ligi kuu. Msosi wetu unaotupendezesha ni ligi kuu ya Tanzania. Tukiipa thamani ligi yetu, thamani ya kazi zetu na media zitapanda. Hichi ninachowaambia hapa pengine hamtaambiwa hivi karibuni au mnasubiri sababu tumezoea sisi. Siku moja iandaliwe media day, aje mtu kavaa suti anazungumza Kiingereza, anawaambia ndio mnaanza kunoti. Kumbe kweli kwa sababu kuna English imeingia. Hapa naongea Kizalamu hapa. Lakini ukweli. Sisi kuhusu ligi msimu huu ni ngumu kweli kweli. Nitakuwa muongo hapa nikisema kwamba Yanga ina uhakika wa kuchukua ubingwa msimu huu. Ningeweza kusema hivyo lakini msimu huu ndugu yangu ngoma ngumu. Nimeangalia mechi ya Coast, subhanallah. Hivi mnajua Coast hawakupoteza muda. Kila kitu kilinishangaza mimi. Kawaida timu hizi ukienda kwenye mechi za mkoani zinatafuta sare, kipa anatibiwa dakika 10 na dakika 20. Coast walikuwa na dhamira ya kutufunga. Yaani kipa mpira ukitoka anachukua anaweka chini mbungi ipigwe. Hatuja experience hicho kitu muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania. Hatuja experience muda mrefu ligi ya Tanzania, timu daraja la Coast inaikimbiza Yanga eti hataki kupoteza muda. Upande chanya wa ile mechi ni huo. Kwamba Coast imeingia anataka kushinda mechi dhidi ya Yanga. Hawana excuse, wanaikimbiza Yanga. Huku majukwani watu wamehamasika. Watu wamechangamka, majumbani kila mtu anafuatilia. Hiyo ndo ligi sasa. Na ndio ugumu ambao uko msimu huu. Kwa hiyo ndugu yangu, tunataka tufanye kazi kama Yanga. Tupambane kweli kweli, ligi msimu huu ni ngumu. Tupambane tuhakikishe kila mechi tunajiandaa vizuri. Tumeona mechi hapa msimu huu. Mechi ambayo tumeshinda goli nyingi ni KMC, goli 4. Sio utaratibu wetu Yanga. Si utaratibu wetu 5 hizi ni shughuli za kawaida kabisa. Lakini msimu huu goli 2 tunatafuta kwa tochi ndugu zangu. Ligi ngumu. Nyie mnazungumza tu Yanga quality imedrop. Sawa, lakini wapinzani mnawaonaje? Nawaonaje wapinzani ndugu zangu? Ligi ngumu. Kama Coast amekataa kupoteza muda Dodoma, maana yake watu wadogo sasa hivi hawana heshima ya mpira, wanakuja tu. Ukijipanga vizuri na kushona. Yaani mambo sio mimi mtu mkubwa sio, watu hawana sasa hivi, watu wamejipanga, watu wako fiti. Kama haukujiandaa watu wanakushona. Kwa hiyo sisi bwana tupo kwenye mapambano na tunahakikisha inshallah dirisha dogo tuongeze baadhi ya wachezaji kwenye timu waje kuwa na matokeo chanya, tupate matokeo mazuri yatakayotufanya tuweze kutetea ubingwa wetu. Swali la mwisho kama lipo.